Vipi ndugu yangu? Maji yamezidi unga. Kivipi? Unajua ile deal ilishaungua. Ah, ile deal imeshachana nalo kwanza mbona. Kwa hiyo inakuaje? Nimeamua sasa hivi kurudi tu chuo. Wewe? Kurudi chuoni? Yeah. Ba. So unataka kuniambia kwamba utaenda chuoni kusomea jinsi ya kujikomboa kiuchumi? Unajua mimi nishia kusomaga pale mwaka mmoja. Unajua nikwambie kitu jamii. Wewe ushazoea starehe. Kichwa chako kitashika nini pale? Unajua hivi vitu unahisi sababu vijui vizuri. Tena kwa taarifa yako nikwambie tu sasa hivi nimetoka chuo kuchukua fomu. Sema tu nimekuta kuna maombolezo pale ya kifo cha yule mhadhiri yule ambaye alikuwa amejinyonga. Unajua nashangaa tulipokuwa kwako Regina alikuwa anamsifia sana. Sasa kwa nini asimsifie? Sasa alikuwa mtu mzuri yule, anataka leo tusaidie au? Hapana. Yule jamaa alikuwa ni mshenzi sana. Alikuwa anapenda sana mademu pale chuoni. Alafu mbaya zaidi akishamuona kijana tu yupo na demu wake, basi anamzingua yule kijana. Sasa kwa nini Regina alikuwa anamsifia bali? Sijui. Basi ndo mkeo, naenda kamuulize. Una kinywaji gani hapa mwanangu? Nenda kwenye friji yutu, vipo vingi tu.